Naona Meru inapotea kwa mapu ya Kenya. Tunampenda lakini. Tunampenda, unaona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali. Mheshimiwa Rinturi, sidio? Wengine tunaona wamerudishwa tena. Akina Kuria, si mlifukuzwa kwa serikali na Kuria. Na wengine, tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma. Sasa wao ni advisor kwa president. Si hata Rinturi anaweza kuwa advisor? Sidio?